Bana, kuna watu hawana maana kabisa. Yani mtu anakuja kuazima simu yako ili ampigie mtu ama atume meseji, lakini baada ya kufanya kile kitu ambacho aliazima ili akifanye, anaanza kufanya vitu vingine pia visivyomhusu. Kwa mfano, kuanza kupekua picha zako, kuanza kusoma message zako, kuanza kusoma text zako za WhatsApp kupitia Instagram yako na kadhalika. So leo hii nimekuja na trick ama mbinu ya kuweza kuwakomesha watu wenye tabia mbovu kama hiyo. Okay, so stay tuned, lakini usiache kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na tricks zote kuhusiana na tech na maujanja ya namna ya kutumia simu yako, au sio? Okay, so assume umemwazima mtu simu ili aingie Instagram one time, na hutaki baada ya kuingia Instagram aingie mahala popote pale. So hii ndo trick ambayo nakupa right now, namna ya kufanya ili kuweza kumzuia mtu huyo kuingia sehemu yoyote nyingine zaidi ya Instagram. Okay, hatua ya kwanza, nenda kwenye setting ya simu yako, kisha tafuta option ya biometrics and security pale ambapo ipo. Mimi kwenye simu yangu ipo hapa, natumia simu aina ya Samsung. Baada ya biometric and security kufunguka hapo, kisha nenda kwenye other security setting. Okay, baada ya other security setting kufunguka, shuka chini, utakutana na neno ambalo limeandikwa pin windows. Kwa mara ya kwanza, kama bado hukuwahi kuiset, utakuta iko off, so turn it on. So baada ya ku turn on i pin windows, then kinachofuata hapo ni kuweza kuset pattern ama password. Okay, so jinsi ya kuset password, bonyeza kwenye hili neno pin windows, kisha zitakuja option hapo. Okay, then turn on hapa chini kabisa ambapo pameandikwa ask for pattern before unpinning. Yes, so hapo mtu yeyote yule utakayemwazima simu yako hataweza kuingia katika software yeyote ile nyingine zaidi ya ile ambayo aliazima ili aitumie. So kama aliazima simu ili aweze kupiga, basi hataweza kuingia katika sehemu nyingine yoyote ile zaidi ya uwanja wa yeye kupiga simu tu bas. Okay, hiyo ndio hatua ya kwanza, imeishia hapo. Sasa twende tukacheki hatua ya pili na ya mwisho ambayo itatuwezesha kumpa mtu simu na asiweze kuingia mahala pengine popote. Okay, kwa mfano mtu amezima simu ili aingie Instagram. Kabla hujampa simu yako, fungua kwanza software ya Instagram ama program ya Instagram katika simu yako. Yani ifungue wewe mwenyewe kwanza, kisha bonyeza button ya chini kushoto pembeni hapo, hiyo button ya quick recent. Okay, kisha slide mpaka katika software ya Instagram hapo, kisha bonyeza kwenye icon ya Instagram, juu hapo. Hapo zitakuja option tofauti. Bonyeza pin this app. Okay, itakwambia to unpin this app, touch and hold recent and back buttons at the same time. Yani kuweza ku-unpin app hii ama ku-disable hii option, utatakiwa ubonyeze button ya kurudia nyuma na button ya quick recent kwa pamoja. Tutaona namna ya kufanya, au sio? Okay, piga okay. So baada ya kumpa simu yako, ukiwa umefanya hii kitu hapa ambacho yeye ataweza kukifanya kwa sasa ni kutumia Instagram pekee, hataweza kuona kitu kingine chochote kile katika simu yako. Kama ambavyo unaona, mpaka upande wa time hapo juu pamezibwa, yani pamekuwa locked. Lakini pia akisema aweze kurudi home screen, pia haitowezekana yeye kufanya hivyo mpaka kwa ruksa yako wewe, au sio? So ili uweze ku-unpin, unatakiwa kubonyeza hii button ya kushoto chini hapo ya kurudia nyuma pamoja na ya quick recent pamoja na button ya kurudia nyuma ambayo ipo kulia chini hapo katika sehemu nyingi zaidi, au sio? Kisha ukishabonyeza
utaambiwa up unpinned. So hapo unaweza kuendelea kufanya vitu vingine katika simu yako, au sio bwana? So this is it ladies and gentlemen. Kama ulichoka kumwazima mtu simu yako and then anafanya vitu ambavyo havimuhusu, vinginevyo anza kuchukua taarifa zisizomhusu, mara kusoma text messages na vitu hizo hapo, basi hiyo hapo ndio trick ambayo inaweza kukusaidia kuepukana na watu wa design hiyo hapo, ili usigombane sana na watu ama babies na vitu hizo hapo. Basi trick hiyo hapo mimi nimekusogezea, ish nayo and then kila kitu kitakuwa unyama kabisa, au sio? I go by the name Charles Skills na hii ni Skills Media. Just subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na tricks zote na ujanja kuhusiana na matumizi